Unapofanya backup, iPhone yako inapandisha data zako zote kwenye iCloud na kuzihifadhi huko kwa usalama zaidi. Endapo utazihitaji, unaweza kuzidownload hizi data kupitia kifaa chochote cha Apple, tena chenye Apple ID yako kwa muda utakapohitaji. Unaweza kuongeza nafasi ya iCloud yako, yani iCloud storage, ili kuwezesha iPhone yako kuhifadhi vitu vingi zaidi, vikiwemo picha, videos, files na kadhalika. Leo nitakuonyesha jinsi ya kuongeza iCloud storage yako. Kwanza, fungua settings, kisha gusa kwenye jina lako, then tap kwenye iCloud. Ukiwa hapa utaona ni space kiasi gani umetumia na space kiasi gani iliyobaki. Ukihitaji kuongeza nafasi ya iCloud storage yako, basi gusa manage storage na kisha uguse upgrade to iCloud Plus. Hapa utachagua kiasi cha nafasi ya iCloud storage unayohitaji kulingana na ukubwa wa data zilizoko kwenye iPhone yako, lakini pia na budget yako. Kuna plans kuanzia zile za GB 50 mpaka terabyte 2. Kama una namna ya kufanya malipo kupitia Apple ID yako, basi utabonyeza subscribe na nafasi yako ya iCloud itaongezeka. Lakini kama hauna namna ya kufanya malipo kupitia Apple ID yako, usiwe na mashaka, kwani iStore tutakuuzia iTunes and App Store vouchers. Hii ni kama credit unaweza kuweka kwenye Apple ID yako na ukafanya manunuzi ya iCloud storage space au manunuzi mengine kwenye App Store. Sasa unaweza ku-upgrade iCloud storage yako kupitia iTunes vouchers kutoka iStore.